Kwa majina naitwa Nsabimana Eliphas, mkazi wa Hong Kong, Kakuma. Cha kwanza mimi kweli kwa nimeanzia kwa zile kuku za kienyeji, si naziweka mahali pazuri, lakini wakati ILO and SAPCONE waliingia wakaanza kufundisha namna ya ufugaji wa kuku, nikafuata maelekezo. Nimeona hiyo ni njia nzuri mojawapo ya kunifikisha mahali kupitia kwa ufugaji wa kuku. Katika uchaguliwa huo tulichagua tukiwa watu 750 na ndiposa tukapewa makuku 10 tukaenda kufuga. Na walipotupatia kuku wakatupatia kwa kila mmoja, kwa kila kichwa kilo 20 ya chakula, na wakatuongezea tena tupeleka kwenye vituo vya ufugaji wa kuku kama Tale na Eldoret. Wakati pewa hizo kuku 10 nilikuwa na vifaranga tena 120. Sasa zikaongezeka, sasa tumefika idadi ya 130. Kwa bahati mbaya kukatokezea mvua nyingi kanyesha na magonjwa kalipuka, kapitia hizo kuku zikafagiliwa, kabaki nikangangana tafuta madawa ili nikaweze kuokoa hata kidogo. Nikabahatika kuokoa kuku 9, kauza 8 na nikabaki na 1 ya kutaga mayai. Hiyo pesa tena niliuzisha kuku 8 nikanunua vifaranga 50 sasa hivi. Cha kwanza naweza omba ILO na SAPCONE kusaidia kuhusu ujuzi wa ufugaji wa kuku, kiwezekana na msaada pia, kwa sababu kuna changamoto nyingi na unakutana nazo katika ufugaji. Wawe karibu nasi ili wawe wanajua hali ya mfugaji wa kuku vile inaenda wakati wowote. Nimeshukuru sana kampuni ya SAPCONE na ILO vile inajitahidi kuinua watu kwa kiwango ya kutoka chini kuelekea juu, waone namna ya kujiajiri kikazi, kujisaidia kimaisha bila kutegemea mwingine. Hiyo nashukuru sana, asanteni.